Samuano, unafanya nini? Mimi niko na sasa hapa mtihani bwana. Unajua wanafunzi wamefanya assessment juzi. Ama hujajua mimi ni mwalimu, I am a teacher by profession. Lakini hawa wanafunzi wanaamka sana. Na unajua Geoffrey, acha nikwambie, unajua saa hizi mimi ningekuwa daktari. Babangu aliniambia niende nisomee udaktari nikakataa. Kumbe Mungu alikuwa ananijua. Imagine saa ningekuwa daktari. Umeona style mpya kupima COVID? Imagine wanapima COVID na huko nyuma. Sasa saa hizi imagine ningekuwa napima COVID huko nyuma wana. Kitu mzuri na watu wengine imagine wakienda kwa choo wanua watumie tissue. Sasa waone saa ningekuwa napima watu COVID. Enyewe kazi ya walimu ni ngumu. Mingumu suunaelewa tu saa hizi. Kwanza unajua historia ya COVID, wanafunzi wamekaa nyumbani miezi 9, wamevuta bangi, ndio wanakuja kwa shule, wanapiga walimu. Unaona mimi venye niko na mwili ndogo hivi. Naomba tu serikali nipee bunduki. Sasa wewe Samuana Sara na hii mwili yako ndogo hii. Si mwalimu mwanafunzi atakuvunja. Ndio niko nakwambia. Yenyewe watanivunja kama mwili wangu ni kadogo sana, mimi sijuangi kupigana. Nataka tu serikali nipee bunduki ya kujilinda. Na wanafunzi hatutaweza. Hawezi resign hii kazi. Ah, siwezi resign. Unajua uzuri wa walimu, siwezi resign kwa sababu unajua nikiingia kwa shule, saa 1 kuna chai na mandazi, saa 4 kuna chai na mandazi, saa 7 kuna ugali na kuku. Alafu saa 10 tena unakunywa chai ndio unatoka kwa shule. Na sasa mwana, venye wanasema mako anataka arudisha kiboko shule. Wewe utaezana na wanafunzi kweli? Sasa mimi nitakuwa naita mwalimu. Najua kwa shule kuna walimu wenye wako strong, so nitakuwa natafuta mwalimu wenye wako strong na nichapia wanafunzi kama wamekosa.